Okay guys, how are you? Kwa hiyo naamini tunaendelea vizuri. Kwa wale wote ambao wana matatizo hapa na pale, I hope watakuwa wapo, watapata unafuu na matatizo yao yanaweza kupata suluhisho. Kwa hiyo leo nataka niongelee kuhusiana na jinsi ya kutengeneza kipato, jinsi ya kuongeza kipato, kutengeneza kipato cha ziada, kuongeza kipato. Kuna watu wengi sana wamekuwa wanashindwa kutofautisha kati ya uwekezaji na kutengeneza kipato cha ziada. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Japokuwa kuna baadhi ya sehemu huwa zinaingiliana, lakini kikubwa kama mlivyoona hiyo thumbnail hapo nimeiweka ambayo inazungumzia kuhusiana na nini? How to make $100 per hour. Mtu unaweza usiamini kwamba je, kuna mtu anaweza kutengeneza $300 kwa saa? Yes, wapo. Na watu wanafanya hizo kazi na wanapiga hizo hela nyingi sana. Yaani kwa siku mtu kutengeneza $1,000, $2,000, $3,000, $5,000, $10,000, hiyo ni kitu cha kawaida. Kuna watu wanatengeneza zaidi ya hela hiyo. Lakini kuna watu tunazungumzia hizi hela ambazo kwa sisi tunaweza kuona kama haiwezekani, lakini zinawezekana. Na zipo na watu wanafanya hizo kazi. Kuna njia nyingi sana za kujipatia kipato na kujiongezea. Lakini mimi nataka niongelee kuhusiana na kutengeneza kipato cha ziada kutoka mtandaoni. Yani how to make money online. Au jinsi ya kutengeneza kipato mtandaoni, kutengeneza pesa mtandaoni, kutengeneza kipato mtandaoni. Kwa nini? Kwa sababu nimebezi huko muda mrefu sana. Nimekuwa kwenye mtandao kwa miaka mingi. Nimeshiriki njia nyingi sana za kuweza kutengeneza pesa. Na kuna baadhi zinafanya kazi na kuna baadhi hazifanyi. Nyingi zinafanya kazi, lakini zinahitaji kazi ya ziada kuweza wewe mwenyewe kufanya kazi. Tukiangalia hata mitandao yote ya kijamii, yote unayoiona, yote kuna watu wanatengeneza kipato tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna ma-influencer ambao wanatengeneza kipato kwa kutumia wanakuwa wao ni tukisema influencer ni kama watu wenye ushawishi katika jamii, lakini sana sana tunachukulia wenye ushawishi kwenye mtandao. Kwa hiyo kuna watu ma-influencer kwenye mitandao, wale ma-influencer huwa wanapata endorsement kutoka makampuni au wanaweza kuweka matangazo ya biashara kwenye sehemu zao. Kuna baadhi ya watu wengine huwa hawafanyi, lakini kuna wengine huwa wanafanya kujiongezea kipato. Na sio kitu kibaya, kwa sababu hata Cristiano Ronaldo yeye mwenye kwenye Instagram yake posti moja huwa anatoza pesa nyingi sana. Kiachana na yeye kuna kina Kylie Jenner, kuna watu wanafuatilia vile vipindi vya kina Kim Kardashian. Au kina Kim Kardashian wenyewe, wale wote modo yao ya biashara ilikuwa ni mtandaoni. Walijitangaza sana miaka mingi, mama wao na baba wao walifanya kazi kubwa sana ya kuitengeneza ile modo ambayo karibia dunia nzima wa kina dada ndo wanaamini yale ndo maisha mazuri. Kwa sababu gani? Wameuziwa ndoto ya maisha yale mazuri. Lakini ile ni biashara yao. Kina Kylie Jenner, kina Kendall Jenner, ile ni biashara. Yaani wao wamekuwa kwenye biashara. Na tunaona na hao wana followers kwenye Instagram, mabinti wengi wanawafuata kwa sababu wanatamani wawe kama wao. Japokuwa wanatumia pesa nyingi kufanya plastic surgery na nini ku maintain their status, lakini that's it. That's a business. Zile ni biashara ambazo zinafanyika mtandaoni. Kama hauwezi kufikia kule, na kwa mfano kama Tanzania tunaona Paul Kajala pamoja na mwanawe wameanza nao kuhusiana na nini? Mambo ya reality TV. Hizo zote ni njia mbalimbali za kuweza kujipatia pesa mtandaoni. Pesa zinapatikana ndio katika hali ya kawaida, lakini biashara sasa hizi imehama, au kuseme kujipatia pesa sasa hizi kumehama, kumetoka katika hali hiyo kumeingia kwenye hali ya mtandao. Haya. Kwa hiyo tunawezaje kujipatia pesa mtandaoni? Kuna njia nyingi sana za kujipatia pesa mtandaoni. Hapa nitazungumzia baadhi. Zipo nyingi sana. Zipo nyingi mno, nyingi. Yani tunaweza tukazungumza hapa hata masaa 6. Tukao tunaendelea kuzitaja kwa sababu zipo nyingi sana. Lakini hapa nitaongelea baadhi ambazo watu wengi wanazijua na kuna wengine hawazijui. Ya kwanza ambayo mimi nilianza kuifanya. Ya kwanza kabisa ambayo mimi niliweza kuifanya na nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu, inaitwa kuuza, tuseme au tuzungumzie tu, sio ile ambayo mimi nilikuwa nimefanya. Hebu ngoja nichukulie tu ya kwanza. Ni YouTube. Mimi na YouTube channel ina followers wanaelekea 3,000 sasa hizi, kama 2,000 na ushe. Lakini unakuja kugundua hapa Tanzania kuna watu wengi sana wametengeneza YouTube channel, lakini YouTube channel mimi maudhui yangu ni ya kuwafanya watu
uweze kuamka, uweze kufunguka kiakili, uweze kuanza kuwekeza. Umeona kwa sababu gani? Kwa sababu nimegundua kuna gap kubwa sana katika maisha yetu. Hatufundishi kuhusiana na mambo ya uwekezaji, na hata ukikutana na watu ambao wana mambo ya uwekezaji ukiwafuata wengi wanakupeleka kwenye sehemu za maponzi scheme, au mtu ambaye anaenda kuuziwa ndoto kama kina Qnet, kina Mr. Kuku, na sehemu zingine za kitapeli tapeli. Watu wanauziwa ndoto, wengine wanatapeliwa. Life goes on. Kwa nikaona kuna haja ya kuweza kuwaelimisha watu kwa ajili ya iko kitu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuna baadhi ya watu nimewasaidia, lakini wengi sijawasaidia. Huku kwenye YouTube channel kinachotokea ni kwamba kuna ile hali ya mimi mwenyewe kuuza matangazo. Kwa mfano mimi nimefuatwa na watu wengi sana watapeli, lakini wengi ambao wanataka niwatangazie biashara zao, lakini huwa naangalia biashara gani ya kuitangaza. Nikiwa biashara ya kitapeli sitangazi. Ikiwa biashara ambayo inaonekana kabisa ni legit, yes, nitaitangaza. Kwa hiyo ofa nyingi ambazo nimezifuata, kwanza nyingi za makampuni ya nje na nyingi zinaonekana zile za pyramid scheme ambao mimi siku zote wasi. Kwa hiyo wakinifuata wanatajia hela nyingi sana ambao wanashindwa kunilipa, biashara huwa inaishia hapo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanafanya hizi. Wakifanya hizi kuna kitu kinaitwa monetization. Baada ya hapo channel yako inaanza kulipwa kulingana na number of views. Mimi content zangu nyingi hazina ukubwa huo. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana ambao ni wanaoconsume vitu online, wengi asilimia kubwa huwa ni wanawake. Ukitaka upate wateja wengi, kwa mfano kama sisi, wengi nao wanataka mambo ya kutengeneza pesa mtandaoni na kuwekeza. Lakini wengi wanapenda zile njia za haraka haraka, yani quick buck, yani to make money faster. Yes, ndo wengi sana yani wapo huko ndo alipo. Kwa hiyo ukitengeneza vile vitu vya bwana utengeneza hii, unapiga hii, utapata watu wengi sana. Kwa hiyo utapata views wengi, maana yake you make a lot of money. Lakini hizo content nyingi watu huwa hawana mpango nazo. Wana mpango nazo nini sasa? Wengi wana mpango na mambo ya kimbea. Kwa kuna watu wengi wametengeneza ya channel nyingi zina subscribers, wale watu ambao wanafuatilia wamesubscribe katika channel zao zaidi ya 100,000. Lakini kitu ambacho kipo pale mule ni umbea tu. Diamond kafanya hivi, Hamisa Mobeto kafanya hivi, sijui Mange Kimambi kamsema huyu, mara sijui kafanya hivi, mara Kajala sijui kafanya hivi, mara mtoto wake sijui kafanya hivi, yani that kind of story. Watu wengi ndo wanapenda hayo mambo. Yani nikizungumzia kuhusiana na. Kwa hiyo kama mtu wa kawaida ana uwezo wa kuanza kuanzisha channel yake, akaanza kuweka, kwa sababu kuanzisha YouTube channel ni bure, lakini kuna baadhi ya steps zingine ambazo mtu anahitaji. Lakini wengi sasa hawajui jinsi ya kutengeneza YouTube channel. Tunafanyaje? Huko mbele tunaweza tukaanza kuelekezana jinsi gani ya kufanya hivyo. Watu wanatengeneza pesa nyingi sana kwenye viewers. Kila viewers 1000 huwa ni dola, inategemeana na sehemu. Cost per million inategemeana na sehemu. Kama Marekani wao ni $7, sisi huku tunacheza kama $2 au $3. Inategemeana na sehemu. Kuna ile kuweka matangazo na nini, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo iko ni kimoja wapo ambacho kinafanya watu wafanye hivyo. Kwa mimi japokuwa nimezidi viewers 1000 na watch time hizo nini nyingi sana, bado sijawa monetized. Kwa hiyo sijawa hivyo, na yani si nani sana, kwa sababu nia yangu kubwa ni kuelekeza watu na sio kwa njia ile ya kujipatia hela kupitia YouTube. Hiyo nia yangu haipo hapo. Ni kuelekeza watu zaidi waweze kuelewa vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye jamii na kutoa elimu kwa ujumla. Kama mtu atahitaji elimu nyingine ndo atanifuata, ataingia kwenye kozi na hivyo vitu vingine. Kwa hiyo wengi wanapiga hela nyingi sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa nani sijui, wao wanatengeneza hizi yeye, kama mnakumbuka nilishai kutoa hii data humu. Yeye ndo alikuwa anaongoza, kwa sababu yani Sub-Saharan Africa ni katika nchi zipo chini ya jangwa la Sahara. Katika zile YouTube ambazo zinaongoza Afrika, yeye alikuwepo kama namba 7 hivi, anaingiza hela nyingi sana. Lakini ukienda kuangalia kwenye ile YouTube channel yake, utakuta maudhui yake ni hizi ni maigizo, lakini mengi wameweka katika mfumo wa kama wa ngono wanaita ngono. Zile thumbnails zinakuwa kama za ngono. Kwa hiyo maana yake sexy huwa inauza. Kwa hiyo anapata views wingi sana. Kwa hiyo kwenye YouTube watu wanatengeneza content nyingi, lakini nyingi zinazopiga hela nyingi huwa ni za kimbea. Umbea watu wanapata hela nyingi sana kwa sababu watu wanapenda umbea. Yaani watu wanapenda umbea kuliko kitu chochote kile. Kuna channel nyingi ambazo zipo zinatengeneza pesa. Kitu cha pili, Instagram, kuna watu ndo hao nimeita ma influencer. Kuna watu ambao
wana ushawishi kwenye Instagram, wapo wengi. Kwa mfano kipindi cha nyuma kulikuwa na mtu alikuwa anaita usipojipanga nitakupanga. Alikuwa ni maarufu mno. Yaani kabla kina Karibu story, hata kuna Karibu story kuna kipindi aliwahi kuhojiwa akasema usipojipanga nitakupanga. Yaani mimi nilikuwa natamani kuwa kama yeye. Yaani alikuwa ni moto. Yaani kulikuwa hakuna. Kwa nini wengi mimi nawajua? Kwa sababu toka mwaka 2019, 17, 18, 19 nilivyotoa kitabu cha Kileleni cha kwanza, nilikuwa nawatumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya matangazo. Kwa hiyo huwa nilikuwa nafuata kuna technique ya kuweza kutangaza bidhaa yako kutumia. Kwa hiyo nilikuwa nawatumia wale. Kwa sababu sometimes vitabu ambavyo nilikuwa naandika kama Kileleni kilikuwa cha mambo ya sex content. Kwa hiyo Instagram walibani. Nilikuwa wanabani sana katika akaunti zangu na nini. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa natumia my friends. Kwa hiyo watu wanafanya hivyo, wanapewa matangazo, unakuta mtu anakuambia labda kwa wale wa chini anakuambia labda tangazo moja shilingi 5,000 kwa wiki, mwingine anakuambia 10,000 kwa wiki, mwingine anakuambia 50,000 kwa wiki, inategemea na ukubwa wa channel. Kuna wengine mpaka wanaenda shilingi 30,000 kwa siku. Na mimi nishawahi kutangaza sehemu shilingi 30,000 kwa siku, lakini return ilikuwa ni ndogo, nikaachana nao. Wengi wanakuwa hawana nani hiyo. Na inategemea wewe mwenyewe unaenda kutangazia wapi. Kwa hiyo wanapiga hela. Kuna watu wengi sana, yani kwa mtu kwa siku anaweza kupata hata matangazo 10. Sasa jifikirie mtu ana matangazo 10 alafu tangazo moja kwa siku shilingi 30,000. Inamaanisha huyo mtu anaingiza 300,000 kwa siku. Guys, hao ni watu wapo hapa Tanzania wanaingiza hiyo hela. Hapa Tanzania wanaingiza hiyo hela. Mtu anaingiza 300,000 kwa siku kutumia Instagram tu. Yes. Kwa kama utaweza unaweza kutengeneza followers, ukatengeneza content za kutosha watu wakufollow. Baadaye utaanza kuchukua matangazo ya bei ndogo. Ukishapata viewers wengi, ile bei ya kutangaza huwa inaongezeka. Kwa hiyo tunao wengi sana watangazaji wengi sana ndio huwa wanakuaga na haya madili. Unakuta watangazaji wengi siwezi kumtaja nani na nani, lakini wengi huwa na madili. Wasanii wengi wanakuwa na haya madili na wengi. Kwa mfano kuna wengine wana kesi. Kwa mfano kama kuna kipindi wa Masepeto alikuwa ananiliwa kwamba alikuwa anatangaza matangazo ya waganga. Unajua yale matangazo ya nguvu za kiume, watu wengi wamesha. Haya, tuendelee na nani zingine, maana hii inabidi nitengeneze video zaidi ya 2. Okay. Kingine Twitter. Kuna watu wana Twitter nao, influencer hivyo Twitter inatumika sana. Basi ngoja nichukue Twitter, nichukue Facebook, nichukue Instagram, nichukue TikTok, nichukue Pinterest, na hizo zingine zote niziweke pamoja. Kwa hiyo mitandao kama hiyo inatengeneza pesa kutumia hivyo. Unakuta watu wana influence kubwa, wao wanatangazia watu wanaingiza pesa. Haya, kwa kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nakifanya, mimi nimeanza kuandika mtandaoni muda mrefu sana. Kwa hiyo nilianza na uandishi wa vitabu. Uandishi wa vitabu na kwa kipindi kile nilikuwa naandika vitabu vingi vya Kiswahili. Lakini kwa saizi ndo nimebadilisha. Nimetoka kwenye Kiswahili kuingia kwenye Kiingereza. Kwa sababu gani? Kuna soko la wazungu wenzetu ni soko kubwa sana kuliko la Waswahili. Yaani Waswahili sisi hatupendi kusoma. Kwa hiyo tuna utaratibu huo. Kama saizi watu ndo mtandaoni, mtu atakuwa anasoma labda makala au akaangalia tu vitu nini na nini ikawa hivyo. Kwa hiyo kuna yes kule kwenye nini kuna na TikTok. Okay. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vipo. Kuandishi wa vitabu kuna watu wanapiga hela nyingi sana katika nchi za wenzetu. Kiafrika sio sana. Japokuwa kuna baadhi ya watu wana followers wengi na wanauza vitabu vyao, wanaendesha maisha yao kwa vitabu, lakini sio kama katika nchi za wenzetu. Katika nchi za wenzetu guys, watu wanatengeneza pesa. Kuna conference moja ilikuwa nimeiona, kuna dada mmoja yeye alitengeneza $1 milioni ndani ya mwezi mmoja kutumia kitabu chake. Tena aliandika kitabu kimoja tu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanatengeneza hela kutumia vitabu. Kwa kama utakuwa una uwezo, na hisi naweza nikatoa kozi ya uwekezaji wa kwenye uwekezaji na uandishi wa vitabu. Uandishi wa vitabu, jinsi ya kupublish, wanaita nani, KDP, Kindle Direct Publishing, au tuseme tunaita print on demand. Unaweza kupublish wewe mwenyewe vitabu vyako kwa kutumia Amazon labda, au tunaweza tukatumia labda lulu.com. Kwa hizo sehemu za kuweza kupublish vitabu vyako, jinsi gani unaweza kuandika, jinsi ya kuformat vitabu na nini na vitu vyote. Na hisi nitabidi nitoe hiyo kozi kwa sababu hizo sehemu mimi nipo vizuri sana. Maana yake nimeanza kuandika muda mrefu kwenye hiyo Amazon platform, nipo muda mrefu sana kwa vitu kama hivyo. Watu wanatengeneza pesa nyingi sana kwenye vitabu. Wanauza vitabu vya mashairi, wanauza story, fiction na non-fiction, genre, kuna vitu vya kila aina. Kuna vitabu vinaitwa low content book. Kama low content book maana yake itakuwa ni kozi nyingine tofauti. Hivi sema viingiliani. Kwa kuna a lot of stuff ambazo watu wana nini na kuna watu wanapigia nyingi sana.
lakini kuna technique zake za kuweza ku capture the market na kuweza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi hapo, kwa sababu huwa kuna njia zake zingine zinatofauti. Kwa hiyo guys, na stop hapa na weka part 2